Lusa, where are you? Uwama takania merana Mbukami kazi Tare mozana Onyo wanuka roka nchini Mbona inonu mwenye Kazi besho zidiwa nite kwa tema Nite kwa chuma Hare karubare nite kwa kuchela Nijenda kuronda Teka teka tulibira the sun Bebe gwini lip hands to die Oni mshana mate uko Shana samba kakarenga wazana Eka kwete mchaya Warukundu mbambisi naria kaka Urai Omba nilipu Where are you? Amantai Rukundo yikweni nene isuza tipa I go follow you, I go find you Wagumo uziriwe nizakura kuzaka Ntura ni okuru kwa mchoku wanza Orahi hindu kwa mchoku wanda Girlfriend you ambo tanya uzia Mpende cherebo ngakaru tamagoza Utanye shereka wami utanye shara I go fight for you my girl Orahi Ya, masiwa kurunji Tumene shonga Mukurucha Christmas Ya Oh, Amundi, Lady Nampumba, come as a little, look at me, though. Yeah.
Kasiwe Mbomzi kwa zaru wanago Kande pimbush Kasiwe Mbomitu mazaru wanario Noe mchwekisha kazaru wanayo Nongina zini na wenu koko Mbeno obwa hati Taro obwa ndanimwa mkuru Mbona nigago Norranye Mbesha mwani mtajie hii Omzi roba toro mumparana he Otoenda tukiriza zi Yes Abantu babi Nebenda Basi nicherami Mureche mparana zita kaha Omurecho wina zimwe Awa cheche zibichure Awa roji nebichure Nono gamusirane Omusile tuendo usinja Ebindi venerera yueshe